Leta aje magazeti. Baba mtundo ni. Nilifanywa vibaya ambapo hata nusu dakika siwezi kusahau. Nipake rangi nirudi kama zamani. Lakini kwa nini mtoto unamharibu lakini? Maana mtu ambaye aliyopiga pumzi ni mimi sio wewe. Bwana. Mama huyo. Utaanza kumanyika wewe. Mbona mama? Wewe. Damani zipo. Funguka. Unikimbia bila kunia. Magazeti. Magazeti mtu. Kama ni gani hapa ni kwako bwana? Mimi ni kama Kenya Commercial Bank KCB. You are under arrest. Sasa utasema mimi use. Samani. Kwani kila kitu muende. Mwanangu ana nini? Amekufa. Tena atolewe leo. O vipi huyo? Yoga na polisi. Tukambane, tumpeleke maelekeo, tumfanyizie. Lawama kwetu, lawama kwetu. Mchongo.